kwena ida fugwe kagaga jab nare onde tora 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 gero goreli adweli mahikanitie guthia gatia wendo kagusia mokajia gutishanira maisa muga kinyania gwakuruta na muo oi wa maito wathoka kiora. Watoto tunawapenda, lakini mnavunja ndoa zetu sisi wazee. Tunahangaika na nyie, mimi baba na mama tunawasomesha. Mkifanikiwa tiketi mnatuma ya mama peke yake kuja Dar es Salaam. Mzee unamwacha Dar es Salaam, unamwacha Tarime pale yuko peke yake. Sasa ni marufuku kwa kuanzia kambi hili. Ukituma tiketi tumwe watu wangapi? Hili swala kwamba mama unaumwa sana. Nani anakuambia mama anaumwa tofauti na mume wake ambaye namjua mimi? Kwa hiyo nyie vijana msituharibie nini? Ndoa tumewasomesha vizuri, acha tuzeeke vizuri. Swala la kufika mahali fulani mkampendelea. Kitu cha pili, pastor. Hawa watoto wakija nyumbani, ukiona wametoa 1,050 wamekupa, ujue mama amempa 200. Kwa hiyo inapendekezwa sasa hivi mwe mnatoa pesa zote, tunaona wote wawili. Unaingia ndani unampa mama yako 200, unatoka nje unampa mzee kamata hii 20,000. Kumbe mama amempa 200. Na ukiondoka mama anaomba ile 20,000 tena. Kwa hiyo mzee ninabaki sina kitu. Kwa hiyo ninakaa tu siku zote nikumtegemea nani? Kumtegemea mama. Kitu cha tatu. Kama ninaumwa mimi, piga simu si omba niongee na mimi, usiongee na mama yako baba anaendeleaje. Si mimi nipo. Nipigie simu mwenyewe nikuelezea machungu yangu nilionayo kwamba mimi naumwa hivi na hivi, ningependa nitibiwe mahara fulani. Maswala kumuuliza mama yako na wakati tuko wote pamoja si ungwana huo. Kwa hiyo pasa, tulikuwa na mambo mengi lakini hayo machache. Basi vijana wameelewa kwamba ni usawa. Wakati unasoma eti mnasingizia kwamba nilikuwa nakupiga ukiwa mdogo. Nisingie kupiga usingepata degree hiyo. Lakini nilikuwa nakuweka sawa ili uendelee kusoma. Sasa unakuja kulipiza kwamba nilikupiga ukiwa mdogo. Sasa unaegemea kwa mama yako, mimi mnaniacha hivi hivi. Mtaanza kupokea rana msipobadilika. Apende Amina. Mama Mrimi njoo, mama Mrimi njoo. Mama Mrimi njoo.